Siku moja baada ya kusherekea siku ya walemavu duniani, walemavu kaunti ya Bungoma chini ya mwenyekiti Titus Makoha wameandamana hileo hadi afisi ya Governor Wycliffe Wafula Wangamati kutoa lalama za kuhudumiwa vibaya siku yao, kando na hayo ukosefu wa fedha za kushiriki michuano ya kitaifa. Pesa za watu wa michezo, hizi pesa katika Bungoma kaunti zilienda wapi? Mbona kila wakati sisi tudemonstrate watu wa kuenda michezo ndipo pesa sitoke? Disability Day huwa inafanyika kwa mwaka ni siku moja tu kwa na deputy governor. Kwa mwaka ni siku moja. Na hali hiyo siku inapofika wanasema pesa ya watu wanaoishi na ulemavu hakuna. Sisi walemavu tuende wapi? Hata hivyo Makoha amedokeza kuwa wawakilishi wa walemavu kaunti ya Bungoma umekuwa duni pasipo na kuhusishwa katika bodi ya maslahi ya wananchi, huku akitaja kuwa siku zote mlemavu amekuwa akitelekezwa katika ugavi wa zabuni. Representation. Sisi ninapoongea hivi, hata mlipoweka public service board hakuna mlemavu. Mlipoweka public service board hakuna mlemavu. Public service board hakuna mlemavu. Si ndio kama atikani ambayo inaweza kuungwa bila mlemavu. Kwa hivyo unapotoka hapo ukienda weka mlemavu. Na usipoweka mlemavu sasa itachukua mkono. Kwa ahadi ya kufanya mkutano na wachezaji wa voliboli baadaye, naibu gavana Charles Kibana Ningomea amehakikishia walemavu hawa mgao wa zabuni za kaunti, huku akitaja kuwa hakuna mlemavu atakayetozwa ushuru kaunti ya Bungoma. Na kuna tenders that are ongoing. Kama umemeomba, tujue umeomba, tuangalie vile ambavyo umemeomba. Nataka watu from every sub county, kila mtu apate nini? Kidogo. Kitu imekuwa inafanyika, wale walemavu ambao upate ni same faces. Nataka kutoa hiyo. Hata hivyo wameurai uongozi wa kaunti ya Bungoma kumtimua afisa mkuu wa Wizara ya Utamaduni na Jinsia kwa kile wanachotaja kuwa hajawajibika katika kazi yake. Wa chief officer wa gender and culture, yeye hana uhusiano mzuri na walemavu. Naomba atowe chief wa gender and culture amweke mahali pengine sisi tuendelee kupiga kazi yetu. Kaunti ya Bungoma, nikiripotia TV47, mimi ni Wanjisosti.